mchezaji bora wa ligi ya chini Belgiji akiweka kwenye kamba goli 20 katika msimu ambao umemalizika. Sara wako mpira moja kupenyeza huku anakwenda kulala yombo. Kocha Ali Sise bado akiendelea kuumiza vijana wake wafanye kile ambacho anatarajiwa wafanye. Aishi katika kuondosha ule mpira anajikuta na upiga na mguu na kwenda ndani ya wavu. Kazi nzuri. Gadiel Michael anaondosha. Gadiel Michael Kamangi anatupa mtama. Shaibu anamwekea through pass nzuri sana Gadiel Michael. Kamangi wakaenda kucheza mlinzi ule. Wasulu tangu. Anaimwaga ile. Gadiel Michael Kamangi baga. Na drive nzuri sana. Dia Rugo shooting tofauti ikiwa ni goli 21. Rugo shooting akifanikiwa kufunga goli mbili tu na ni kwenye mchezo ambao walipoteza bao 2-1 na ule ambao walifungwa moja bila. Luis Mixon wako mbele UD Songo. Luis Mixon anamwekea Telinho. Good tackling. Ali Abdullah Abushio anaondoka kwa kasi ya Asir Moza Miyo Mohamed na Lala Yombo. Kuna mrefu le Kamagi Gadiel Michael. Chama anakiwa tena Gadiel Michael. Gadiel Michael Mbaga Kamagi. Anaingia ndani ya 18 atafanya nini Kamagi? Anampindua mtu kama chapati. Weka na kamata mlinda mlango Ali Abdullah. Mchezo zaidi ndani dakika 9 hizi upande huu wa pili. Abrahman Musa melazimisha njia kwenda ndani ameingilia jambo kati Gadiel Michael. Anishwa tena. Jaribu kutambaliza wa chini chini huko. Wanapanga shambulizi Senegal. Mbili kule Hassan Saleh Dilunga, Gadiel Michael Mbaga, Miraj Othman Mbaga tena. Arafanya aja naingia, ndani ya 18 kule. Pasi ya Gadiel Michael. Shaoba kule Gadiel, kushatoka zuri sana ya Gadiel. Jody, chini ya uangalizi wa walinzi wa 4 wa Simba. Dali ala Jody. Faridi Musa. Faridi. Faridi Musa.
Gadiel Michael. Kamagi. Cheza mzuri kwa Faridi Musa kwa Gadiel Michael. Michael cheza na Faridi Musa. Fantastic. Cheza ndani kwa Mzamiru kihama upande na Gadiel Michael. Fanikiwa kupenya. Katone. Chama kona fupi. Kamagi Gadiel Michael. Shala. Melazimisha njia na mpira kweli umefika. Jaribio zuri analifanya Gadiel. Amepiga kwa mguu. Triple C Chama, Kratos Mwamba Lusaka. Anapenyeza pasi moja ya maana kwa kweli Gadiel Michael Kamagi. Anamimina ndani kule. Musa kwa muda athiri ya Abbas. Shautumbukiza pembeni sasa Gadiel Michael Kamagi. Gadiel anakamaji ndani kwenda kucheza na ondosha prole pale. Teo Kanda. Anaichopu ile cheza kwa kipa. Anaunasa Gadiel Michael. Anailazimisha ndani kule. Kamagi. Gadiel anapita. Zuri sana kwa Iraq.